Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ikhwani wa akhawati fillah. Inshallah tukiendelea kuongea kuhusu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na darsa iliyopita tulifika mpaka Waarabu vile wamegawanyika, vipi waligawanyika, wapi Quraysh walitoka. Na leo inshallah tutaanzia al-hukm wal-imara min al-arab. Yaani uongozi na daula ama inchi za Waarabu zilikuwa vipi? Na kana al-hukm jaziratul Arab. Jaziratul Arab, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa karibu kutumwa ama karibu kutokea ama atashazaliwa, walikuwa ala qismain. Yaani uongozi ulikuwa umegawanyika mara mbili. Ya kwanza ni muluk, wafalme mutawajidun, lakini wakuwa yani wakuwa na istiklal. Hawakuwa fam, walikuwa wanakuja, wanatolewa, mwingine anaingia, mwingine anauawa. Yani ilikuwa ni vile. Lakini na pia wapili ni ruasa, al-qabail wal-ashair, na wakubwa, wazee wa ki-elders wa kikabila. Kila kabila iko na mkubwa wao, yeye ndiye anahukumu mambo ya kabila yake. Na kwa sababu kila kabila walikuwa wanaishi mahali yao muayyan, specific places walikuwa wanaishi. Wakana lahum hukm wal-imtiaz, hawa ndio walikuwa na hukm na imtiaz wa istiklal, walikuwa fam katika uongozi wao. Na al-muluk mutawajidun, yani al-muluk al-mutawijun aw muluk, ni kama mfano maliku Yaman, mfalme wa Yaman, muluk mashari fi Sham wa hum ala Ghassan, walikuwa Sham, muluk al-Hira wa ma ada haula min hukam jazira lam takun lahum tijan wa fi ma yali mujaz an haula al-muluk war-ru'asa. Kwa ufupi tu kuhusu, kulikuwa na malik wa Yaman, malik wa Hira, malik yani Hira, malik al-Sham, lakini ile sisi inatuhusu hapa ni al-imara bil-Hijaz, uongozi katika Hijaz. Na wali ya Ismail alayhi salam, Ismail alayhi salam wali ya zaamat al-Makka, alikuwa kiongozi wa Makka, wa wilayat al-Bait, na mambo ya nyumba tula hayati yani mwisho mpaka kufariki sallallahu alayhi wasallam alayhi salam. Watufia na alikufa walahu 137 sana, alikufa na 137 years. Thumma walla wahid wa qila ithnani min abnaihi, kisha mtoto mmoja ama wawili katika watoto wake ambao ni Nabit, kisha Qaidar, wakachukua uongozi baada ya baba yao kufariki. Na kisha baada hiyo ambaye alichukua uongozi ni babu yao, yani mke wa Nabii Ismail alayhi salam, alayhi masalam, babu yao ambaye alikuwa anaitwa Mudad ibn Amr al-Jurhumi. Huyo Mudad ndiye akachukua uongozi, na ndio ikatoka uongozi kwa watoto wa Ismail ikaenda kwa Jurhum ambao walikuwa wamemuozesha Ismail alayhi salam. Yani intakalat, ikatoka kwao. Wakana yani أولاد إسماعيل مكان محترم والقوانا يشتميك وتطوى نبي إسماعيل عليه السلام لما لأبيه من بناء البيت كصاب يا بابا ياونا بابو ياو كجنغا نيومبا ولم يعني كعبة ولم يكن لهم من الحكم شيء لكن أواكوانا وونغوزي أواكوانا جنجيزا كومامبو يا وونغوزي ومضت الدهور مياكا كابيتا والأيام نمسيكو لم يزل أمر أولاد إسماعيل ضئيلا لا يذكر إكانزا كوبوتيا kwa sababu hawako kwa uongozi, hawaonekani, so wakaanza kupotea jina yao. Hatta dhaufa amru al-Jurhum, paka Jurhum walikaa sana wakiongoza paka nao wakaanza kudhoofika. Kubaila dhuhur, yani kabla atokee, yani kabla ya kutokea hizi mambo za kuwaondoa katika uhukumu, na waliondolewa yani katika uongozi baadaye na kabila nyingine ambayo tutaiona. Watafarakat banu Adnan ila Yaman inda ghazwa, kuna vita ilitokea katika mwaka wa 587 AD, ilitokea vita inaitwa Bukhtusar, kitu kama hiyo. Wadhahaba ni ikaenda hiyo vita ilitokea na baina yani Jurhum na ambao waliharibu, na pia katika watoto wa Ismail alayhi salam walioenda kila mahali.
Na Sheikh anasema wasaa amru jurhum, mambo ya jurhum ilikuwa mbaya sana, wadhaqat ahwalu, mambo ikakuwa ngumu kwao, fadhalamu alwafidina ilayha, wakaza kudhulumu watu wanakuja haji kufanya kwa Kaaba, wastahallu mali alkaaba, wakaza kuiba mali ya Kaaba, imetajwa na Imamu Tabari katika Tarikhu Tabari, waraat an-nufur al-adnaniyin min al-jurhuma istaghallat dhalika. Sasa kulikuwa wale Adnan watoto wa Nabii Ismail alayhi salam wakapata fursa, fakamat bimaunat min butuni Adnan, wakabila mingi zikaunganika katika hizi butun tumbo, yani ile wametoka katika Banu Adnan, na wao ni Banu Bakr, Abdul Manaf bin Kinana, wakawachapa jurhum hatta ajlathum an Makkah, wakawafukuza Makkah, wastawlat ala hukmiha fi awsat qarn athani lil milad, yani second century ya milad. Walamma raja'at al jurhum ila al jala, jurhum walipotoroka walifanya hizi vitu kadhaa, saddu bi'ra zamzam, waliziba kwa hasidi tu wakaziba maji ya zamzam, paka imagine kutoka hiyo wakati paka babu ya Nabii Ibrahim, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib, baada ashakuwa mzee ndio anaona ndoto kuna maji kwa Kaaba chimba. Yaani hiyo muda mrefu waliona husda wakaziba hiyo maji. Wadarasu mawadhi'aha wadafanu fiha iddata ashiya. Waliziba na wakaziba na hiyo kwa hiyo maji vitu kadhaa. Qala ibn Ishaq, ibn Ishaq anasema kharaja Amru ibn Harith ibn Mudhadh al-Jurhumi بغزال القعبة والتروك على غزال القعبة وبحجر ركن الأسود فدفنهما في بئر زمزم وكيزيك بئر ماجة زمزم وانطلق هو من معه من الجرهم إلى اليمن كيشا كتروك كيند يمن فحزنوا على ما فارقوا من أمر مكة ملكها حزنا شديدا ولهزنك كويلي كتك كواتا مكة ويقدر زمن إسماعيل عليه السلام بعشرين قرنا قبل ميلاد يعني 20 ilikuwa ni 20 qarnan, yani hiyo ni kama miaka 2000 hivi, yani miaka 2000 miaka 200 sorry afwan, kwa sababu karne iko na ni miaka 2000 afwan, because karne 10 miaka 1000, karne 10 nyingine miaka 1000, hiyo ni 2000 years. Fatakunu iqamatu jurhum min makkah wahidan wa 20 qarnan takriban, so ilikuwa ni 21 centuries 2000 na 20 kama 21 centuries wa hukumu ala Makkah zaha 20 qarna, so ile ilikuwa mzuri ni 20 centuries, hiyo century nyingine walishindwa na wakatolewa. Inshallah tutaenda mpumziko kidogo, tukirudi tutaendelea tuone vipi babu ya Nabii ya Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuja kuhukumu Makkah, ama ni kabila gani ilikuja baada ya jurhum. Wallahu waliyuna wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.